Oh yeah, bwana, hii ni story kitaa kupitia True Media. Alafu mimi naitwa David Waruseke, tukiwa eneo la bichi tunapiga story na wana, au sio? Na hii ni kuhusiana na mchongo mzima wa bichi, ni kwamba hivi mtu akija bichi lazima aoge. Utaniambia kwa kucomment hapo. Alafu masera tujue anasemaje. Endelea kubaki hapo hapo. Kama mazingira kama haya lazima kwanza uingie huko. Haiwezekani maji kutavulia nguo lazima yaoge. Kama nilivyokuambia kwamba tuna kupiga story na masera kuhusiana na je, mtu akifika bichi ni lazima aoge? Kwa sababu imejulikana kwamba mtu akifika bichi lazima aoge. So leo tuko bichi fulani hivi na tuko tuna spend, ikiwa tumeshuhudia kabisa kuna masera nini wanapiga kupumzika kidogo. Kwa hiyo leo tutapiga nayo story kwamba hivi ni lazima kwamba mtu akija bichi lazima aoge, au sio? Mimi naitwa David Waruseke kama nilivyokuambia, ama unaweza kuniita KITAA. Hii ni True Media, so leo ni story KITAA, tunapiga story na masera, au sio? Na tuko bichi. Tuko na masera hapa wanapiga story ama wanafanya nini? Wanapiga zoezi nini? Kuna mtu wangu wa nguvu, mwanangu mambo vipi? Fresh. Unaitwa nani? Naitwa William nani? William Kombe. Okay, mwanangu uko live kupitia True Media, alafu tuko napiga story na wewe. Vipi mtu akija bichi? Hivi ni lazima aoge? Kwa mimi hapo unionyeni mgeni. Kwa hiyo kulingana na hali ya hewa nini itabidi lazima jasho nini lazima ajifiche wanza kwenye maji hata mwenye. Kwa hiyo nipo tu kimazoezi nini fresh kwa ajili ya mkondo zetu hapo hii game ya nani ya mkoa. Okay. Sana Mbita FC pale. Okay, sawa sawa. Yes. Mwanangu umezungumza kwamba kutokana na wewe unapiga tizi nini? Yes. Lakini niambie kiuhalisia kwamba mtu akija bichi hivi ni lazima yani akoge nini, lazima aingie kwenye maji? Yes, hiyo ni lazima, ni kama tu burudani tu. Okay. Mbona yes. Kuna wengine wanakuja bichi nini wanakuja kama kuangalia angalia nini? Inakuwaje sasa? Hasa kwa hilo hapo sijaweza kujua mtazamo wake yule ambaye anakuja huko kwa mwingine anakuwa tu kama kutalii nini, au sio? Yeah. Ila kuna wengine kama mimi hapo nimefika huku kiwango ya kwanza nini, nimekuja nimeona mazingira ni mazuri nini, kuoga kwangu ni kitu cha furaha. Naomba sana sawa. Yes. Mtazamaji wa True Media, unaweza kaniambia na wewe kwamba mtu akija bichi lazima aoge, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment. So niko na msela mshikaji mwingine angesogea hivi. Mwanangu mambo vipi? Kama kawa ndio. Wanakuita nani? Mimi naitwa Abel Komba. Abel Komba. Mwanangu ni mwenyeji hapa? Hapana, mwenyeji mgeni nimekuja. Okay. Vipi kuhusiana hili hapa kwamba mtu akija bichi lazima akoge, yani lazima aingie kwenye maji? Hiyo sheria, hiyo sheria. Sheria ndio. Hiyo sheria, kwa sababu ukishafika mazingira kama haya lazima kwanza uingie huko, lazima. Yaani lazima ukoge. Lazima. Kwangu mimi naona kama lazima, ila kuna washikaji wengine wao wanapenda sana kuangalia kama vile pale kisi wanachangalia tu, yani mazingira hivi fresh. Kwa hiyo ukienda bichi ni lazima uoge. Lazima nioge, hiyo sheria, lazima nioge. Sawa sawa. Bwana msela anasema kwamba akija bichi lazima akoge. Hii ni noma sana. Bwana, hii ni story KITAA na Dio KITAA. Endelea ku stay, endelea kubaki hapo hapo. Oh yeah, kama nilivyokujuza kwamba mada inasema kwamba mtu akija bichi lazima aoge, au sio? Najua unatazama True Media na unatazama Story KITAA, alafu uko nami mwana wako Dio KITAA. Na leo nimekujuza kwamba nimepita bichi, tutapiga story na masera nini kuhusiana issue kubwa kwamba ukija bichi lazima uoge. Niko na msera wangu kabisa upande wako, upande wangu wa kushoto, au sio? Mwanangu mambo vipi? Poa. Unakuita nani? Edward Charles Ngula. Edward, hivi mtu akija bichi kama hivi nini? Lazima aoge. Lazima aoge. Kweli? Mbona kama mimi naweza nikaja hapa afu nikana kama napiga story nini na zunguka zangu, alafu baada ya kumaliza vitu vyangu nini kupiga piga hata zoezi mimi naondoka zangu nyumbani naenda kufuga nyumbani, inakuaje? Haiwezekani maji kushavulia nguo lazima yaoge. Sasa mimi siyavulia, mimi nimekuja tu kuangalia nini, yani kuangalia beach imekaaje. Unaweza kuja utalie tu utembea nini fresh. Okay. Kuna wewe unaonaje sasa kwamba mtu akija beach lazima akoge ama sio lazima akoge? Sio lazima aoge. Sawa. Bwana, msela anasema kwamba mtu akija bichi sio lazima akoge, au sio? Unawezekana ukuja bichi kutembea nini, kuangalia watu wanaoga vipi, kuangalia nani yupo ama kuangalia mchanga uko vipi mlundikana. So msela hapa naenda kupiga naye story pia mwingine. Mambo vipi? Safi. Wanakuita nani? Wanakuita Master Baby. Mpolipoli.
Kwa nini ukasema polipoli mzee kama unatutishia hivi? Ah, mzee wangu alikuwa mtu wa kuzungumza sana polini nini wakampa jina la polipoli. Sawa, wewe ni mwenyeji hapa? Mimi mwenyeji wa Kinyasa hapa wilaya Nyasa hii. Mm. Boma zingine shangwe. Noma sana. Wanangu hivi mtu akija bichi nini kama kuangalia nini? Lazima oge. Ah, sio lazima. Waga wengine wanaogopa haya maji, wao sema wengi wanapenda kupiga tu picha, wanaenda kutupa mtandaoni. Okay. Unakuta sometimes wenyewe ukishafika huko unapiga picha, unatuma, unakuta watu wanakutafuta na kuambia bwana vipi huko, nataka nije. Naambia karibu, samaki, dagaa, wanapatikana aina mbalimbali huko. Unapiga picha na watumia, sema fish pamoja. Sawa, kwa maana unamaanisha kwamba mtu akija bichi nini anaweza akapiga picha na kupost huko Facebook, Instagram. Hey, inawezekana. Okay. Naomba sana pia unaweza kwa comment ukaniambia kwamba ukija bichi lazima ukoge. Endelea kubaki hapo hapo. Tutapiga story na masera.